Kwa hiyo leo nimekuja Kigoma. Nimekuja Kigoma lakini nimekuja na kampeni inayoitwa Talii na Mama Samia. Kampeni hii ambayo itaendelea nchi nzima lakini hasa mimi ninazunguka katika mikoa ya Kusini na Magharibi. Kwa nini Talii na Mama Samia? Kwa sababu ni mwanamke shupavu aliacha nchi yake. Wote tunafahamu akaenda kurekodi filamu inayofahamika kwa jina la Tanzania The Royal Tour. Akatangaza nchi lakini akaleta wawekezaji ndani ya nchi. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameonyesha njia na sisi tunaanzia pale alipoachia. Kwa hiyo Kigoma nimekuja kushirikiana na wana Kigoma na mimi kuanzia leo nitajipa jina la Kigoma kwamba na mimi ni mzaliwa wa hapa hapa. Tunataka kushirikiana na wana Kigoma, nitakuwa na muda kidogo majadiliano kama dakika 5-10 tuone jinsi gani tunaweza kuwashawishi au kuhamasisha wana Kigoma kutembelea hifadhi zetu za taifa. Lengo letu kubwa ni kutimiza hadma ya serikali. Tunataka kuisupport serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza lengo la pato la bilioni 6 fika mwaka 2025. Nini tufanye ili kuwahamasisha wana Kigoma kwenda kutembelea hifadhi zetu za taifa na kupenda pia nchi yetu, lakini pia kupenda na kujenga mazoea, kwa sababu Watanzania hatuna tamaduni tuwe tu wakoje, hatuna tamaduni ya kutembelea hifadhi. Kwa hiyo tunataka huo mwako uendelee kama wanavyofanya kule wenzetu wa Kusini, na huku napo tuwe hivyo hivyo. Inawezekana Kigoma, lakini si wana Kigoma, tuna Watanzania kwa ujumla kuja Kigoma. Kama wanavyofunga safari na magendo wanaenda Ngorongoro, wanafunga safari wanaenda Tarangire, wanaenda Serengeti. Sasa tunataka Tanzania na dunia ifunge safari ije Kigoma. Tuitahadhari, tuiambie Tanzania na dunia kwamba Kigoma kuna hifadhi inaitwa Mahale, lakini pia kuna kumbukumbu za mambo ya kale, kuna historia kubwa ya Tanzania iko hapa. Kwa mfano kama ng'ombe hapa, mnyama yule utafikiri binadamu. Anafikiri, anawaza, anafanya nini? Yaani unaweza kujionea maajabu mazuri sana, unatulia. Sasa utamaduni huu. Bwana Mungu mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia ni rais ambaye amefanya kazi kwa vitendo, kazi kwa wengi, maneno kidogo. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunakukaribisha kwa utalii wako katika hifadhi zetu za Gombe na Mahale. Tushirikiane naye asilimia 100 kuhakikisha kwamba tunakwenda kuhamasisha utalii wa hawa na wakulu wetu kupitia halmashauri ya kupitia sisi wengine baada ya kupenda utalii tunaenda kuwa utalii. Matokeo yake unakuta kwamba wananchi au baadhi ya viongozi tunashiriki kuangamiza wanyama wetu. Wakati wanyama wanatuingiza fedha nyingi sana kwenye nchi yetu, halmashauri yetu. Sasa kwa sababu umekupa ushirikiano. Hifadhi umwelezee vitu vya undani kweli, ili tupate ile barabara inayoya mzunguko. Unaenda na watalii wewe kuwapeleka, halafu unawarudisha haraka sana kuliko ile ukienda kesho asubuhi kurudi. Kama mtakula wengine utakula kwa mara ya kwanza, usije kuwashangaa kile chakula kinabaki na mawingu tu juu inatokea. Ndio ujio wake utachangia sana kukuza utalii katika hifadhi ya Taifa Gombe. Kweli ni bahati nzuri sana, kwa sababu chapa balozi anakuwa na uwanja mpana sana kutangaza hifadhi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana naye sana, na tunamkaribisha sana hifadhi ya Taifa Gombe. Nadhani kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshakaribisha katika wilaya, basi tunamkaribisha hifadhi ya Taifa Gombe. Kwa kweli tunashukuru sana ujio wako. Lakini ningependa tu kuzungumzia kwanza, nawashukuru sana wadau ambao wametoa maoni kwa namna ya kutangaza hifadhi yetu. Lakini maoni yote ni mazuri.